This is the quarry dump site that residents of Mkuru Kwajenga say at least 10 bodies have been removed today by police, and they claim that every bag that is here, well tied up with tie wraps or any rope, is a body. Mili zimepatikana zimefungwa na design moja kumaanisha hii ni shughuli inafanyika. Tunaambia hivi Tuesday ni mbali. Naanguka nayo leo. Hebu tueleze ilikuwa imefungwa kwa design gani? Imefungwa kwa karatasi na design moja na kamba. So, na si watu wa huku. Ingekuwa watu wa huku ungesikia complain. Unaona ndio ile nyingine iko na leso huko chini. Hiyo ni mili yote. Na tumeona live. Sasa ni gani walitoa? Walikuwa wanakuja wanaingia hapa ndani, wanatoa mwili na ilikuwa inanuka. Kuna mama nimeona ameuliwa na watoto wake wawili. Nimeshuhudia mimi mwenyewe. Yenye yote imefungwa na plastic unasema ni hii ni mili. Unaona hiyo? Hiyo ni mili ndio ilikuwa inatolewa. Hiyo ndio mili ilikuwa inatolewa. Hii ni mwili unaona? Human person. Imerushwa hapo. Ruto anafaa tuambie hii mwili inafanya nini hapo na nikiaje iko hapo. Ni mahali mwili imepatikana. Hii ni hii ni mwili ilikuwa imefungwa yule mwanamke na watoto wake wawili. Ilikuwa bag ni vile ile process ya kumbeba ilijandrap. Ndio mwili ikaonekana. Decomposing bodies pulled out of a quarry in the Mkuru Kwajenga neighborhood of Nairobi. It is not clear who these people are, who dumped these bodies there, or how long they have been there. But activists say they had the same characteristics. Same sacks, same ribbons. Tunataka kuapili kwa watu wa media. Yes. Hizi media, hizo media zote zinatangaza. Hata hao tutaanza kuwachukulia hatua. Kama wameungana na serikali kuficha mambo ya Kenya hii. Na kama wameamua wameungana media na serikali watuue, tutapambana nao. Kwa sababu gani? Watu wenye tulikuwa hapa, mili zote tuliona ni ngapi. Then ikifika jioni wanasema ni sita. Na sisi ndio tulikuwa hapo. Na hao wenyewe walituhoji, wakatuuliza hata mili ngapi. Mtu wenyewe anaenda kusema ni sita. Sisi wenyewe watu wa media. Watu wa media. Tunawaona. Kama mnataka tuendelee.